hadi wase wote wanazuba. Tukiangusha ngoma kwa masafa, hadi wase wote wanazuba. Ni vile tunakaa kali sisi bala. Bala. Kwa masafa, hadi wase wote wanazuba. Tukiangusha ngoma kwa masafa, hadi wase wote wanazuba. Ni vile tunakaa kali sisi bala. Bala. Kwa masafa, hadi wase wote wanazuba. Tukiangusha ngoma kwa masafa, hadi wase wote wanazuba. Ni vile tunakaa kali sisi bala. Bala. Kwa masafa, hadi wase wote wanazuba. Tukiangusha ngoma kwa masafa, hadi wase wote wanazuba. Ni vile tunakaa kali sisi bala. Bala. Kwa masafa, hadi wase wote wanazuba. Ai. Na mko disorganized. Kinyosha tuko. Chegi kipa kwanza. Hii klasi. Hadi wase wote wanazuba. Tukiangusha ngoma kwa masafa. Hadi wase wote wanazuba. Ni vile tunakaa kali sisi bala. Bala. Kwa masafa. Hadi wase wote wanazuba. Tukiangusha ngoma kwa masafa. Hadi wase wote wanazuba. Ni vile tunakaa kali sisi bala. Bala. Kwa masafa. Hadi wase wote wanazuba. Morning Tasha. Morning Kim. Na leo umefika mapema. Tasha, mambo. Come again. Say my name. Nsani. Ai, say my name. Ah, chango ujinga sa zingine. Umesikia ngoma nimeingia nayo hapo hivyo? Gani hiyo? Sio mimi nisikie. Sawa basi. Jo Nsani ni kama kawa, eh. Ai, manzi jo, urembo wako zinatatiza jo. Acha kuniangalia fanya flash. Ah. Acha fanyaje supu. Sinaweza songea hapo tu hiyo, sio ndio? Apa
Mambo yote unacheki eh? Nampenda tu hivyo. Kwanza acheki mko anaona hapa hivi. Hapana. Ah, siku hivyo. Tulia. Ah, niache. Ni nini? Tulia baby. Niache. Su niache. Ngapi ni maswali yangu, eh? Yaani, nataka kukuuliza. Nataka kukuuliza. Unamtetea. Unamtetea. Nataka kukuuliza. Wacha kiapo. Hey, Kapisa. Hey, Mnina.
Kwanza hiyo ni yangu, mimi nimenyota kwanza ni yangu. Achia hiyo, achia msanii. Yaani kwanza. Acha mimi yangu kwanza. Wewe ndio unako na zaobi. Kwanza lazima ni nini? Achia acha. Huo ni wao ndio msanii. Ni aje kwa msanii. Mko na hizo masidi hasa hapo. Wata kumnyandua na CD mse. CD si tunaenda tu pale nyama kesho. Nita je kama kuna kamnyama kamududu asenda juu. Kama uliko upate utapata. Hiyo ndakupia ngoja. Kama uliko upate utapata. Huyo ni wako, ni wako. Wote tunakuachia. Bora sisi tumshike, si ndio? Masa yake jioni tunapiga sikuti. Chapa ilale. Chapa huwa. Moja kwa moja kitu fulani Good morning class. Okay, today I'm late but we shall just continue. You can have your seats. Na hope msanii ako around because anakuja ku present his project, okay? Msanii? Teacher, msanii alikuja lakini ni kama ametoka kidogo. Nini mbaya kwa nao kijana? Nini wao inamsumbua? When he comes, tell him to meet me in the office, okay? Yes, teacher. And Shiku, bring my laptop to the office. Moja mato nini kwa malizie move? Hey, bana, bana, wewe. Kwa malizie move. Wewe, rabda kwa leo kiti yangu, woya. Kiti yako ni aleza. Ni aleza, usi ni aleza. Wewe, ni aleza. Kwa tibini. Kiti, kitu hivu. I'm going to go to the house. Ndio na kile.
Machezaje flag. Na kwanza leo fomu itatoka wapi? Bana. Fomu itatoka wapi? Bana. Wow. Oya nyonyo. Kevo masaa. Uja, come, come. Come kiasi wewe. Sina leo come. Uja wewe. Hai. Wa, kama tuna ubaya. Sukuje. Come tu. Come. Mama huko na goya ni ameweza sio? Ameweza. Bura. Nini unaogopa? Mama karibu. Karibu mama hapa. Mama hapa. Mukamwe. Mama hapa katikati. Wewe leo ni chini yetu. Ngoja pole mole. Tutulie. Ulize. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Umetumwa. Umetukwaza hiyo ndio iko wapi? Umetumwa nini? Kupeleka kusaza chama. Kasa ngapi? Chama ni hapa. Hapa ndio hapo hapa ndio chama. Ndio yako. Mmoja. Unaona jamii ni nani? Unaona jamii ni nani? Unajua nimedunga wangapi? OCS chini. Takudunga. Takudunga. Nikudunga. Cheki mendunga. Takudungu hapa. We, hakuna kuongea. Hakuna kuongea na tuko chini. Hii mfuko hiki kapu ina nini? Cheki. Toa, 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 toa shuguli. Toa shuguli. Yala. Fomu ndio hiyo. Yana huko. Nyonyo umeweza, umeweza. Umetumona mokoro? Umetumona mokoro chama. Sasa umeshika chama. Sina tulia sukuje. Ama au sio? Kwa sababu nika feel. Wazi wazi. Cheza ndio pia. Acha sikutulia acha. Kwanza kinafikika tu. Urudishiwe. Shida na nini? Ushaidungu. Ushaidungu. Weka huko. Lakini mmoja ana bosa. Anajifanya ngapi shule ni amesoma peke yake. Na mimi ana niboingi. Sikuizi kwanza anakuja na majokes ni hata zile kidini. Hizo jokes zimeisha. Alafu anaanza vile nikaa amebambisha yeye ni ufanye. Mimi sikiza. Ana ni bo. Ana bosa. Alafu ndo anabiliki mdunga kimoja. Alafu nasijui kibling fulani hapo. Huu mmoja ana. Ya kama mikaka sijui aje. Sasa nakumbuka juzi bila alidu. Akamipi daro ati amebevi laptop. But shakes carry me the laptop. Kwani ni nani? Bana shakes ni mwana wangu. Tebu mwambie. Wewe mmoja. Chini mimi niende. Ai kwani unaenda sasa hivi tukae kae kiasi? Ah nilikuwa nataka kwenda kufua. Sitaki kufua late. Ai acha hivyo. Kaka kidogo tupige ma story. Na please nimeshika sasa hivi. Bei acha tu aende. Mange bora tu usikose. Kini thanks at least nimefeel. Nimechoka. Sawa hiyo ni poa lakini usahau ile tunaongea sawa. Sasa hao. Poa bye. Poa bye. Take care. Sawa. Bye. Yani sasa leo nenda home solo, imagine. Haki mimi leo bigia mimi bo, na bila lana kushangadi kwa mlango. Imagine. Hiyo si poa. Wa. Nisi ni anyway. Acha mimi nitukishie hizi kitu kwa hall. Wewe ni bebe bag na kama sawa. Sawa, fika na kuvutia hapo. Wase wote wanazuba, tukiangusha ngoma kwa masafa. Hadi wase wote wanazuba, ni vile tunakaa. Fadhela. Anaje buda? Kokoa kitu tunaambia simfungi hapo hata ambie access hapo. Aha. Uko fit lakini. Brother, nini? Isin na pea brother, ni mandazi. Unitafutie ile ndogo, si ndio? Ai mandazi ni mandazi bro. Ati mandazi ni mandazi. Yeah. Sasa hino ni pea, si ndio ni mandazi? Hata ujinga. Kidogo kwani nipatie pesa kwanza. Kidogo. Nipatie pesa. Ulipe hizi, nipatie pesa. Wewe ujinga. Acha hizi za ofa. Nipatie pesa bro. Wewe, mbute kia. Wewe mse. Masaa yake. Zoyana hivyo ya. Kwanza ni mbogi yako ya itapatana ya. Itapatana bro. Mbaka li. Usikai pita inji ya. Mbaka la wama. Kwa enda huko ya. Tukiangusha ngoma kwa masafa. Hadi wase wote wanazuba. Ni vile tunakaa. Kali sisi bala. Bala. Kwa masafa. Hadi wase wote wanazuba. Tukiangusha ngoma kwa masafa. Hadi wase wote wanazuba. Ni vile tunakaa. Kali sisi bala. Bala. Tuko masafa, hadi wase wote wanazuba. Tukiangusha ngoma kwa masafa, hadi wase wote wanazuba. Ni vile tunakaa, kali sisi bala. Oya Kanzi, we Kanzi. Kitu maana kio, Kanzi. Rada mse, kapucha mara tatu hata usiki. Rada mingani. Kwa dozi, sinjeze. Unalala mtana, brother, kwani? Rada ni gani? Kushasa ule form nini? Ilipotu kwena form la. Sindi ule form msani?
Oh, no ule demi yake ule. Yeah. Oh, ah, wacha niende niweke maviatu zingine niko na shughulikia pale ni pale. Changamka basi. Shangoma kwa safa, kiwa se wote wanazuba, ni vile tunakaa. Ah, mada. Adi wase wote wanazuba, tukiangusha ngoma kwa masafa. Adi wase wote wanazuba, ni vile tunakaa, hali sifala. Kwa masafa, adi wase wote wanazuba, tukiangusha ngoma kwa masafa. Adi wase wote wanazuba, ni vile tunakaa, hali sifala. Kwa masafa, adi wase wote wanazuba, tukiangusha ngoma kwa masafa. Adi wase wote wanazuba, ni vile tunakaa. Biggie, Biggie, nini shida? Mimi niko na stress walahi. Mbona tena? Usiki Tasha nikana nicheza walahi. Na nani? Ni ule boy mukuambia. Yupi huyo tena? Leo nimeingia class asubuhi. Na hapa tu ameshikana hivi. Alafu hapo ndo akiniona anatoa mkono yake haraka. Nini ingine alifanya? Kuna, niwapata tu hivo. Savile umenishika hivyo na manisha na kupenda? Ama inamanisha na cheza mtu wangu? Iyo ndio ilifanyo kama ungele shivo vibaya shwali. Nimejua kenye nafanya, ninakwambia Tasha pole. Sio ungekuoshia endo kama ninakwambia Tasha pole. Ninakwambia Tasha pole. Enda. Miki squeeze sijui shida yake ni nini. Hata achaje demu yake hivyo na kuna makosa amefanya. Ni mapenzi ya squeeze kwa na maneno. Nienda baka huko kwa. Kwanu wafiki mzuni? Watafika tu, yuko mbali na hapa. Kwanu ikifaa, lakini sema kifiki. Kwa su unamujua tu, achana uti. Kwanu uti yazi. Atakuja tu. Hata ndio halo na kwa. Mzali, mwaka. I'm going to go to the house. Atakona kuangalia chakula rada. Anaangalia rada unaona? Umebeba hiyo staff hiyo hiyo hiyo. Tutia tu kwanza na. Cheke chini. Ndika ndio. Ndio hiyo. Hiyo huyu mshi ni hivyo tunamla. Tunamlaza unaona? Alafu hiyo ishi ya bigi. Wewe tulia tu nitaipanga. Ndio na haraka sio? Tutaipanga tu nzuri. Sasa tu unaona? Sasa hapo tu. Sasa ndio acha mimi nabaki hapa. Wacha kisharada hapa. Acha kisharada. Chapie tu. Nadisia hivyo ase. Yobi. Mimi niko hapa, niko macho. Kwe macho buda. Ndio hivyo, tapana round 2. Hadi wase wote wanazuba. Tukiangusha ngoma kwa masafa. Hadi wase wote wanazuba. Ni vile tunakaa, kali sisi bala. Kwa masafa, hadi wase wote wanazuba. Tukiangusha ngoma kwa masafa. Hadi wase wote wanazuba. Ni vile tunakaa, kali sisi bala. Bala. Hello, majama. I'm Peter. Kaini rada uko hivyo base. Sasa tukorada. Eh.
Tukiangusha ngoma kwa masafa, hadi wase wote wanazubaa, tukiangusha ngoma kwa masafa.